Na kusabahi mpenzi mtazamaji, salamu alaikum, masaleheli popote ulipopale, ana jioni nyingine jema teule na tulivu. Tunapatana ndani ya runinga ya Gtn na haswa katika meza ya Gtn Saa Moja, ikiwa ni ndani ya Jumatano hii njema teule na tulivu. Kama ilivyo ada, desturi na mazoea, tumekuandalia taarifa madal basal, na kama ilivyo ada, acha kwanza tuone baadhi ya muhtasari. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii. Upande wa Facebook tuko moja kwa moja Gtn Grassroots Television Talent, pamoja na upande wa Gtn TV Digital. Vile vile upande wa YouTube ni Gtn TV. Nambari yetu ya arafa fupi ni 0725737228. Ukitaka kusema nami kama mtu binafsi, upande wa Facebook ni Munanu Makumi, ikiwa ni jioni hii ya tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2024. Jina ni Munanu Makumi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amesema taifa sasa limekosa dhiki ya madeni. Akizungumza mjini Naivasha katika kikao cha baraza la mawaziri kilichokuwa kikiendelea, Rais Ruto alionekana kuwa na imani kuwa taifa litaimarika kiuchumi baada ya kufanikiwa kusuluhisha ununuaji wa sehemu kubwa ya bondi ya euro bilioni 2 za dola. Taifa la Kenya lilifanikiwa kulipa dola za Kimarekani bilioni 1.5 za bondi ya euro. Aidha, Rais Ruto amesema utatuzi wa bondi hiyo umeongeza imani ya wawekezaji. Externally, the 500 billion US dollars, the 500 billion Kenya shillings we spend every year to import food into Kenya will only go down the day we produce that food in Kenya. That is the step we are making, and we have made a commitment as a government that we want to reduce imports by 50% in the next 5 years, and by 100% in 10 years. So that in 10 years, we will not be importing edible oil, we will not be importing sugar, we will not be importing maize or all the other food items. And if we are, we will be having a commensurate export of all the other products to cover up for any deficits in our foreign exchange. So we are having a whole of government approach in tackling the challenges that face our country, and it is that collective effort that you see us spend 3 days here to align our legislature so that they understand why we will be going to them with a certain budget structured in a certain way, because we have goals that we need to achieve, both as a government, but as a country as well. One more. George Kieru from NTV, just a quick one. Kenya has received tenders worth 1.43 billion. Are you going to use all this amount for the buyback? I have already told you that the amount we actually received as people who are interested in our Eurobond is not 1.4. It is actually $6 billion, $6.2 billion. But we chose to take $1.5 billion because that is the amount that we need at the moment to plug in and to reduce the exposure that we have as a country. It is our commitment that we are going to be prudent in any borrowing that we engage in as a government, and our overall strategy is to reduce our debt stock, enhance our local revenue raising measures, and to reduce our expenditure so that we live within our means. Okay? Thank you very much, good people, and have a good afternoon.
Na bila shaka ni katika kongamano la mawaziri na ambalo lilikuwa linaendelea katika mkahawa wa Lake Naivasha Resort pale katika eneo bunge la Naivasha County ya Nakuru. Aliweza kuhutubia basi wanahabari nje ya mkahawa huo Rais William Ruto. Wakazi wa sehemu ya Iriaini iliyoko katika eneo bunge la Othaya County ya Nyeri wametoa lalama zao kuhusiana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wenyeji hawa wanadai kwamba tangu taa la eneo hilo kuzima mwaka jana, maombi yao ya kuweza kutaka litengenezwe yamekuwa yakigonga mwamba kwani viongozi hawajafanya jambo lolote. Aidha, wamesema kwamba mwanga wa tahiri ulisaidia kudumisha amani na visa vya wizi havikuwa vinashuhudiwa. Alex Gikonyo aliweza kutembea katika maeneo hayo na kuzungumza na baadhi ya wenyeji hawa. Ni katika eneo la Othaya kaunti ya Nyeri ambapo wakazi wanaishi kwa wasiwasi kutokana na utovu wa usalama uliokithiri haswa katika barabara kuu ya kuelekea mji mkuu wa kaunti hii. Kulingana na wakazi wa hapa, utovu wa usalama ulitokana na kuzima kwa taa ambayo ilikuwa inatoa mwanga eneo hilo na kuzuia majambazi kutekeleza uhalifu nyakati za usiku. Hii kitaa kilisimika on December na kimetuadhiri juu hakuna security. There is a lot of insecurity. Taa hii ambayo wanasema ilizima mwezi wa Disemba mwaka jana ilikuwa inasaidia pakubwa katika kuimarisha hali ya usalama, na tangu izime hali hii imebadilika na kuwafanya wakazi wa hapa kupoteza mali yao mikononi mwa wahalifu. Kulingana na Rais Njeri ambaye ni mkazi wa hapa, wananchi haswa wagonjwa wanaoelekea katika tawi la hospitali ya Moi Kibaki iliyoko mita chache kutoka eneo hili la hatari, wagonjwa mara nyingi huwa wanavamiwa na kuibiwa, na swala hili kulazimisha wenyeji wa hapa kuwasha taa za manyumba zao kama mojawapo ya namna ya kuwashtua wahalifu, ijapokuwa hatua hii ni kama tone baharini. Wagonjwa wanapigiwa hapa kwa barabara, unasikia tu wakiscream usiku. Saa zingine you are being forced uweke security on ili tusitue hao wezi. Kando na taa hii ambayo kwa sasa haina msaada kwa wananchi wa hapa, lalama zinaibuka kuhusu kutekelezwa kwa choo kinachodaiwa kujengwa na pesa za ukuzi wa maeneo bunge ya kaunti ya Nyeri. Kwa mujibu wa wenyeji wa hapa, choo hiki kimekuwa kikichangia pakubwa katika kutovuka kwa usalama, kwani majambazi hujificha ndani yake wakingoja kuvamia wenyeji wanaopitia hapa. Baada ya kero ya hatari hii na ukosefu wa mpango wa kushughulikia choo hiki, Rais Njeri anatuarifu kwamba wakati mwingine anajukumika kukisafisha na kufyeka nyasi kubwa zinazokizingira. Aidha, kanisa la Full Gospel lililoko hapa ni mojawapo ya sehemu ambazo zimeibiwa kutokana na kuzima kwa taa hii, wakazi wa hapa wakisema vifaa vya gharama viliibiwa wiki chache zilizopita. Vilevile, duka moja la mitungi ya gesi halikusazwa na majambazi hawa. Licha ya wito kutolewa kwa viongozi wakuu katika serikali ya kaunti ya Nyeri kutatua swala hili, ombi lao linaonekana kugonga mwamba, kwani hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Juzi hii kanisa iko hapo chini Full Gospel iliimbiwa. Bado mkahawa uko hapa juu uliimbiwa meko gas. Na nimejaribu kuwaelezea wakuu wa serikali kama Inspector Mwangi, the in charge of crime, nimeelezea chief, nimeelezea sub chief, na to make the matter worse, hata nimeenda kwa PA bado wa MP nimemuelezea. Bali na matatizo haya yanayowakumba wakazi wa hapa, wafanyabiashara pamoja na wahudumu wa bodaboda ambao hujitafutia riziki eneo hili wamelalamikia kufunga kazi zao mapema kwa ukosefu wa wateja, hususan wakati wa usiku. Hapa kuna taa ilizima like a year ago, na we are so stressed juu sasa lazima mtu toke kwa kazi before 7, lakini ile taa wakati ilikuwa tulikuwa tunafunga saa 2:30, lakini saa hii there is a lot of insecurity which is leading to theft. Vilevile wameirai serikali kushughulikia swala la taa hilo na choo hicho ili usalama uweze kuboreka. Baada ya kuzima kwa taa hii, ambapo wakazi wa eneo hili la Othaya wamekuwa wakilalamikia kuibiwa na kuhangaishwa na majambazi, basi kutoa wito kwa serikali ya kaunti kutatua swala hili haraka iwezekanavyo. Nikiripotia runinga ya Gtn, jina langu ni Alex Gikonyo. Naam, kongore sana mwandishi wetu Alex Gikonyo kwa taarifa hiyo. Tunatumai kwamba serikali ya kaunti ya Nyeri na haswa yule mwakilishi wadi wa eneo bunge la Iriaini Wambari Nyaganyoko pamoja na mheshimiwa Wambugu Inaina na ambaye ndiye mbunge wa eneo bunge la Othaya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti angalau watambuka kitu ndiposa taa hilo liweze kurudi na wafanyakazi wazidi kupiga shughuli zao na biashara zao za kila siku.
hadi yale masaa ambao ni masaa ambao wanataka haswa kulitumia lile taa, na haswa masaa kama ya usiku ndipo angalau waweze kupata faida na kupata angalau ule mkate wa kila siku kama tuitafio kwa lugha ya kawaida. Wanafunzi wa somo la wanahabari kutoka chuo cha kiufundi cha Michuki kilichoko eneo bunge la Kangima kaunti ya Murang'a amezuru katika kampuni ya GCTC na haswa runinga ya Gtn ili kusoma mengi kuhusiana na somo hili. Wakizungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya Gtn nje ya studio za kampuni hii leo, wote hawa wameweza kushukuru kwa mwaliko huo, wakisema wameweza kusoma mengi zaidi haswa katika fani ya utangazaji. Wametukaribisha vizuri watu wa Gtn, nimeshukuru sana. Hii televisheni mimi nimeipenda na pia ningependa hata kufanya kazi na wao kwa sababu wametukaribisha vizuri, wametutembeza vizuri na wametueleza yale ambayo hata hatujafunzwa shuleni, si tumepata kuelewa na tunashukuru sana. Thankful for the experience. You have shown us what we didn't know. We only learned theory, but we have come here, we have seen the cameras, we have seen the editing softwares, we have known the production, the editing, the difference of reporting and news anchoring, and we are so glad to come here as a journalism class. I would say the experience was so amazing. Like for the students, like wanafunzi wamesema actually wajakuja like wamelearn so many things, and like before wenye time walikuwa wanakuja walikuwa point blank expecting to have some skills generally in journalism, and I think hata skills tulikuwa tunataka imepita yenye kiwango tulikuwa tunataka, so we are proud of you. Kwa yale wametufunza leo tutatumia vizuri kwa sababu tumekuwa nao journalist. Mimi sasa naona vizuri, sasa nimekuwa journalist vizuri. Kwingineko ni kuwa bunge la kaunti ya Kisii linajadili hoja ya kumtimua naibu gavana wa kaunti hiyo Robert Monda. Mswada huo uliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Ichuni Wycliffe Siocha. Honourable members, the deputy governor is in violation of section 11, subsection 1, 2A, 1 and C of the Public Officers and Acts Act. That provides that a public officer shall not use his office to properly enrich himself or others, and shall not accept favors from a person who has an interest that may be affected by the carrying out of the public officer's duties, and shall not, for the personal benefit of himself or others, use or allow the use of information that is acquired in connection with the public officer's duties. As well as section 60, 1, subsection A, C, 2 and 3 of the Paper Act that provides a person commits the offense of receiving a bribe if the person requests, agrees to receive, or receives the financial or other advantage intending that the relevant functional activity be performed improperly. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo kutoka bunge la kaunti ya Kisii inanipa nafasi ya kuenda mapumzikoni kwa kidonyo tu, lakini nikirejea nina taarifa chako, usitakindoka. Jerusha. Waigirira ko. Ngoke yako ikia huko nani kwa my sister. Mukanuta njira rendo umu uthinde na wira muingi muno ni. Geke uragurire ko. We ni guthaka urathaka. Iticio harutire ko cia migio na njeki. Atirire gite gike ni ndike importete kuma murimo we. Ndini no gutwe handu gavana aguraga iti. Haiya, tanto thione. Tuthie. Ogetekia kiugo giakwa. Ndathi ndona ni urimo ni ugweteki. Ti urimo. Tanto thione ite icio. Ni tuthie. Wone ite kwagira. Tuthie.
Ndugitiko kuguca ndukanude. Lola kamera. Ati ginya kamera gathakagatha. Urauga atia? Lola giti. Ici tũrĩcio gwothe ici niĩ. Ikraina. Giti kiega. Giki nikio gitagwo kangaroo. Giki. Giti kiega. Ni uko ni kwa makia. Ndiragura ciothe ici. Ici ciothe. Na reke nguthitũre. Nĩ transport yo heagwo bure gũkũ. Transport nĩ bure. Ndagite kunjira niki ndetuwe. Ti nyamũ icio hathire kũgĩra cia mĩgio na nyeki. Ikamenya nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura. Ndũgetikĩre gĩconoko gĩkĩ. Generation Furniture Mart nĩ njũru cia wendi wa furniture star, kabati, metha, dining table, itanda, gatagatĩ kaingĩ. Nĩ gũkũgatĩra ũgemu ta ũyũ gwaku. Tũcere nduka-inĩ itũ mwena wa Skuta, akaunti ya Nyĩrĩ, kana ũhũre thimũ namba 0721 174 477 na nĩ tuka delivery. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort. Naam, karibu tena. Walimu wakuu kutoka shule za upili zilizoko katika gatuzi la Nyeri walipata kikao leo asubuhi katika mkutano wa walimu wakuu awamu ya 9 ulioandaliwa katika nyumba ya mikutano ya Kuobadies katika kaunti hii. Mkutano huo uliweza kuhusisha viongozi pamoja wa kanisa na ambao wameweza kusema kwamba waweza kutoa maombi ndipo waweze kuwafaidi wanafunzi na ambao wanasoma katika jimbo hili waweze kupata angalau alama heri katika mitihani yao ya kitaifa. Mwandishi wetu wa taarifa Victor Gadhombe aliweza kuzuru katika maeneo hayo na kutuandalia taarifa hii kwa kina. Because he received his salary from Britain. Ni katika nyumba ya mikutano ya Kuobadies katika gatuzi la Nyeri. For all the families that are here represented. Walimu wakuu katika shule za sekondari wakipata kikao pamoja na viongozi wa kanisa kusali kwa pamoja na kukabidhi shule zote mikononi mwa Maulana. The Bible says, do not keep on sleeping. Akizungumza baada ya mkutano huu, mwenyekiti wa kamati ya walimu wakuu katika shule za upili gatuzi la Nyeri Silas Wachira, ambaye pia ni mchungaji, amedokeza kwamba mikutano hii ya maombi haya yamekuwa na manufaa tumbe nzima, kwani matokeo yameona at the county level. If you go to the individual schools, they also have these programs where they bring in the clergy, they bring in the spiritual leaders to come and pray with them. So it is a program that has been cascaded all the way down to individual schools. So this prayer breakfast meetings have been so helpful, and therefore we continue yearning for them every year. So they have been of great help to us. Kufuatia matokeo mema katika mtihani wa kitaifa KCSE mwaka uliopita, kama walimu wakuu wanatumai kwamba shule za Nyeri zitazidi kushamiri na mwaka huu wanatarajia matokeo mazuri zaidi. Mwaka huu tuliweza kupata improvement katika certificate of secondary education. Na yale maandalizi ambayo tunaweka in place, naamini ya kwamba hata mwaka huu tutazidi na kufanikiwa. Kitu kimoja nikitaka kusema ni kwamba kaunti ya Nyeri tunajivunia integrity katika matokeo ya mitihani. Na kwa hivyo ile grade ambayo yule mtoto katika shule anayoipata, hata zile shule zetu ambazo ni za national au extra county, kuamini kwetu ni kwamba wanafunzi wetu wamepata authentic results. Aidha, washikadau tofauti umejumuika kwa pamoja na walimu wakuu, mwenyekiti wa kamati ya walimu wakuu mchungaji Wachira akisisitiza kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunapokuja pamoja tunaleta pamoja viongozi wa elimu au ni wakurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nyeri,
na kusema pia Nyeri ina host the region, tunaleta pia wakurugenzi kutoka region, tunaleta wale ambao ni upande wa Teacher Service Commission, kuna pia wale stakeholders wengine wa elimu, kuna kama unions ambazo zinasimamia walimu kama KUPPET, KNUT, kuna pia wale other partners ambao wanasaidiana na wakuu wa shule kama banks. Wote walikuwa hapa kama kaunti ya Nyeri kwa maandalizi ya mambo inayohusu elimu. Kumbuka pia najua tuko na candidates wa mwaka huu, lazima tumechukua nafasi hiyo kuja pamoja ili tukaombea candidates wetu, kwa sababu performance inajumuisha watu wengi sana. Kwa hivyo haikuwa tu eti ni maombi peke yake, bado kulikuwa na maana zingine ambazo tunaangalia kama wale. Vile vile Wachira amesema kwamba mkutano huu husaidia pakubwa shule kutoka gatuzi hili kuratibu masuala ya kila mwaka na huwaleta wote kwa pamoja na viongozi wa idara tofauti. Ni mkutano ulioleta viongozi mbalimbali wa vyuo vya upili ikiwemo ni washikadau katika sekta ya elimu pamoja na viongozi wa kanisa, huku wakizidi kuziombea shule za sekondari katika gatuzi hili la Nyeri. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta runinga ya GTN nikiwa katika ukumbi wa Kuo Vadis, eneo bunge la Nyeri mjini katika kaunti ya Nyeri, jina langu ni Victor Kadhumbi. Na asante sana mwandishi wetu Victor Kadhombe kwa taarifa hiyo adimu sana. Ni taarifa ambayo mpenzi mtazamaji inatuonyesha ushirikiano kati ya walimu wakuu pamoja na viongozi wa kanisa na washikadau tofauti ndiposa waweze kuimarisha sekta ya elimu katika jimbo hili la Nyeri na hasa jimbo la Mlima Kenya kwa jumla, huku tukizidi kuwatakia kila la heri wanafunzi wote na ambao bado wanazidi kuvisoma vitabu na hasa kupokea masomo yao ndiposa wazidi kujisatiti na kutengeneza angalau kesho yao. Katika sekta ya teknolojia tunaangazia teknolojia ya 5G kwa vile watu wamekuwa na imani potovu kuihusu, na mara nyingi watu huilinganisha na teknolojia za hapo mbeleni na ndiposa kueleza wasiwasi wao. Mwandishi wetu wa teknolojia Frida Murage anatueleza zaidi kuhusu data hii ya 5G. Katika mambo ya kiafya, inasemekana kwamba 5G husababisha saratani na masuala mengine ya kiafya, ila ukweli ni kwamba utafiti wa kina wa kisayansi unaonyesha kuwa teknolojia ya 5G haileti hatari zozote za kiafya zaidi ya zile ambazo tayari zimehusishwa na vizazi vilivyotangulia vya teknolojia isiyotumia waya. Katika nadharia za njama, hadithi ni kwamba 5G inawajibika kwa kueneza kwa COVID-19 au magonjwa mengine, ila ukweli ni kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi unaounganisha teknolojia ya 5G na kuenea kwa virusi au magonjwa mengine yoyote. Tukiangazia utabiri wa hali ya hewa, yasemekana kuwa ishara za 5G zinaingilia uwezo wa utabiri wa hali ya hewa, ila ukweli ni kuwa kulikuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuingiliwa kwa masafa fulani ya hali ya hewa, lakini hatua za udhibiti na masuluhisho ya kiteknolojia yametekelezwa ili kupunguza masuala yoyote yanayoweza kutokea. Kwenye matumizi ya nishati, inasemekana kuwa mitandao ya 5G hutumia nishati nyingi zaidi kuliko vizazi vilivyotangulia, lakini tukiangazia upande wa ukweli ni kuwa ingawa miundombinu ya 5G inahitaji vifaa zaidi, maendeleo katika teknolojia yamesababisha utendakazi bora wa nishati na jitihada zinaendelea kupunguza athari za kimazingira za utumiaji wa 5G. Ni hadithi kwamba mitandao ya 5G haina usalama mdogo na inakabiliwa na udukuzi kwenye faragha na usalama, lakini ukweli ni kuwa kama vizazi vilivyotangulia vya teknolojia isiyotumia waya, mitandao ya 5G ina vipengele vya usalama vilivyojumuishwa ndani na juhudi zinafanywa ili kuimarisha usalama wa mtandao ili kulinda dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea hapo mbeleni. Vijijini, inaaminika kuwa 5G inanufaisha maeneo ya mijini pekee na kuacha maeneo ya vijijini yakiwa hayana huduma ya kutosha, ila utumiaji wa awali unaweza kulenga vituo vya mijini. Juhudi zinaendelea kupanua ufikiaji wa 5G hadi maeneo ya vijijini, ingawa changamoto kama vile gharama za miundombinu na mapungufu ya kijiografia zinaweza kupunguza kiasi ya mchakato huo. Hadithi hizi na imani potovu mara nyingi hutokana na kutoelewana au habari potovu kuhusu teknolojia. Kwa kushughulikia masuala haya kwa maelezo ya ukweli, uelewa wazi zaidi wa faida na changamoto zinazowezekana na 5G unaweza kufikiwa. Frida Murage, GTN TV.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni mambo ya kidijitali hayo, ni teknolojia taarifa na ambayo huwa tunaandaliwa kila siku ya Jumatano na mwandishi wetu Swali Bombea katika sekta fani na bahari hiyo ya teknolojia Frida Morage, na ndiposa umeweza kuona mengi kuhusu data ya 5G. Tutazidi kukufahamisha mengi kuhusu dijitali na teknolojia hapa GTN, ndiposa mimi hukuambia siku zote usibonyeze kidunde. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sasa tuangazie ubadilishanaji wa sarafu ya Kenya pamoja na sarafu nyingine kote duniani. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, kama ilivyo mazoea, kila siku ya Jumatano vile vile lazima tukuandalia taarifa speciali kuhusu chemchemi uhaibuni. Hapa huwa tunaangazia jinsi mambo yanavyozidi kujitokeza katika mataifa ya uhaibuni, na ambapo huwa tunaangazia mambo kama haya. Jioni ya leo tukiangazia yanayojiri katika mataifa haya na haswa maandalizi ya uchaguzi mkuu na ule wa majimbo katika taifa la Afrika Kusini unaotarajiwa kuendelea tarehe 29 mwezi Mei mwaka huu wa 2024. Afrika Kusini. Taifa la Afrika Kusini litaandaa uchaguzi wa kitaifa na wa majimbo Mei 29 mwaka huu, kulingana na taarifa kutoka kwa rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa. Chama tawala cha Ramaphosa cha African National Congress almaarufu ANC kinatarajiwa kukabiliwa na changamoto kubwa ya kuhimili wingi wa wabunge katika uchaguzi wa 7 wa kidemokrasia nchini humo tangu kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi mwaka 1994. Democratic Republic of Congo. Mgogoro katika taifa la DRC ni moja kati ya migogoro kali zaidi, tata wa muda mrefu na kupuzwa duniani. Kuibuka tena kwa uhasama mashariki mwa taifa hilo, haswa katika eneo la Kivu Kaskazini, kunatia wasiwasi sana na vita kali kati ya kundi la M23 na jeshi la Congo la FARDC almaarufu Armed Forces of the Democratic Republic of Congo. As you know, the crisis in the DRC is one of the most severe, complex, prolonged, protracted and neglected in the world. The resurgence of hostility in eastern DRC, especially in North Kivu, is deeply concerning. Violent clashes between the group called M23 and the Congolese Armed Forces, FARDC in acronym, have intensified, leading to severe humanitarian consequences and displacement. Is also currently affected by very, very severe floods affecting 2 million people and many provinces across the country, with the Congo River at its highest level since 1961. Sudan. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limeonya kuwa takriban watu milioni 25 wanakabiliwa na ongezeko la viwango vya njaa na utapiamlo katika taifa la Sudan kufuatia vita zinazoendelea katika taifa hilo, huku mzozo wa Sudan ukipeleka mshtuko katika eneo hilo. Unfortunately, we don't have the funds and we don't have the access to be reaching people at the need, at the scale
that is required right now. Both these countries, the rainy season is coming soon, and with that, it's going to get even harder to reach people. We need to be pre-positioning assistance right now to make sure that we can sustain a response. But we're unable to do that. And on top of that, these countries, Chad, South Sudan, they're dealing with their own hunger crises. So this is really crisis building on crisis. Nigeria. Umati mkubwa wa watu uliandamana siku ya Jumatatu Februari 19 mwaka huu kupitia katikati ya Ibadan, mojawapo ya miji mikubwa zaidi nchini Nigeria, kufuatia gharama ya juu ya maisha nchini humo. Kulingana na takwimu za serikali, kiwango cha mfumuko wa bei mwezi Januari kilipanda hadi 29.9%, ambacho ni cha juu zaidi tangu mwaka 1996, hasa kutokana na vyakula na vinywaji visivyo na vileo. This country is hurting. This country is angry. People are suffering. No one can afford 3 square meals, even 2 square meals in our dear country today again. Inflation on all goods. Inflation of foods, inflation of cement, inflation of cloth, inflation of motors, inflation of bikes, inflation of transportation from one point to another. Munanu Makumi, runinga Gtn, makala speciali ya Chemchemi, Ohaiboni. Na bila shaka ni taarifa na ambayo mimi huhakikisha kwamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa nimekuandalia ndiposa uwe kwenye mwanga wa yanayojiri katika mataifa na ambayo yako mbali na taifa letu la Kenya, hapa Afrika pamoja na Ulaya, Marekani na katika bara zote 7 za ulimwengu. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sasa tuende moja kwa moja hadi nyanjani ambapo kampuni ya Kenya Breweries Limited imetangaza ufadhili wa shilingi milioni 34 kwa mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open. Mashindano ya mwaka huu yataandaliwa tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi huu katika uwanja wa gofu wa Muthaiga jijini Nairobi, huku mashindano ya wachezaji wasio wa kulipwa yakitangulia tarehe 21. It is my great honor to announce Faith Kipyegon Athletics. In 20 years, we started as a small category those days. Very few categories, but you look now, we're up in 11 categories from about 4. How many? 4 those days. We are happy that things have changed, and to me, my satisfaction and excitement is to see that we put our sportsmen at the center every day of what we do, as our critical assets that we have as a nation. Bila shaka tukiendelea na taarifa za michezo ni kuwa makala ya 20 ya tuzo za soya yamepokea uthamini wa shilingi milioni 6 kutoka kwa wathamini tofauti kabla ya kuandaliwa kwa tuzo hizo tarehe 1 mwezi Machi katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Tuzo hizo hapo awali zilikuwa ziandaliwe tarehe 23 mwezi huu, lakini zikaahirishwa kufuatia kifo cha ghafla cha mshikilizi wa rekodi ya dunia wa mbio za marathoni Kelvin Kiptum. It is my great honor to announce Faith Kipyegon Athletics. In 20 years, we started as a small get-together those days. Very few categories, but you look now, we're up in 11 categories from about 4. How many? 4 those days. We are happy that things have changed, and to me, my satisfaction and excitement is to see that we put our sportsmen at the center every day of what we do, as our critical assets that we have as a nation.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni tayarisho ya mchezo wa gofu na vile vile taarifa pili ya michezo. Tukaangazia tuzo za soya na ambazo zitakuwa zikiendelea tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu katika ukumbi wa KICC ama ukumbi ule wa mikutano wa KICC katika mji mkuu wa Nairobi, kaunti nambari 47. Mpenzi mtazamaji, kabla nimalize katika sekta ya spoti, ni vyema nikujuza kwamba usiku wa leo mechi za ligi kuu nchini Uingereza zitakuwa zinaendelea, na usiku wa leo tuna mechi moja tu ambapo mwana Liverpool atakuwa akimkaribisha mwana Luton Town katika uwanja wa nyumbani wa Anfield Stadium itimia hapo mida ya saa 4:30 ni saa za Afrika Mashariki. Kisha baadaye dimba la timu bora bara Ulaya litakuwa likiendelea ambapo mwana FC Porto kutoka Ureno ataweza basi kumkaribisha mwana Arsenal kutoka kule nchini Uingereza. Kisha baadaye mechi ya kuzingatiwa zaidi itakuwa mwana Napoli ambaye atakuwa akimkaribisha mwana Barcelona kutoka Uhispania. Mwana Napoli anapiga ligi kuu nchini Italia, ligi kuu ya Serie A, ambapo ataweza kumkaribisha mwana Barcelona. Mechi zote mbili hizi za taji la timu bora bara Ulaya ama mechi za klabu bingwa bara Ulaya zitaandaliwa itimia hapo mida ya saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba tuko katika ile awamu ya raundi ya 16 katika mkondo wa kwanza. Maana yake awamu hii huchezwa mkondo wa kwanza, mkondo wa pili, nusu robo finali zinapigwa mkondo wa kwanza na wa pili, kisha nusu finali mkondo wa kwanza na wa pili, kisha tunapata magwiji na ambao huwa wanafikia kilelea na kuweza kupiga finali. Kwa hivyo basi bado tuko katika ile hatua ya raundi ama ule mkondo wa raundi ya 16 katika mkondo wa kwanza. Hivyo ndivyo mambo yatakuwa yamekaa usiku wa leo, usiku huu wa siku ya Jumatano. Taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuweza kutia kikomo na kukuja jamvi letu la muhtasari wa runinga Gtn Saa Moja. Lakini ni vyema nikukumbusha kwamba leo ilikuwa siku ya kusherehekea lugha ya mama kote duniani. Ni siku na ambayo dunia huichukua kuadhimisha lugha zote za mama. Kama mie anaadhimisha lugha ya Kikuyu, mwenzangu Sharon anaadhimisha yake, kisha na mwenzangu sana naitwa Pauline Kageno anaadhimisha yake ya Kimeru, kisha nikienda kwa rafiki yangu Awino anaadhimisha lugha yake kule upande wa Waluo ambapo wanaronga katika lugha yao huko, kisha mwenzangu Wanyonyi analonga kutumia lugha yake ya Kiluya. Kwa hivyo ni siku na ambayo huwa tunaadhimisha lugha zote za mama kote duniani. Nakumbuka kwamba mida ya saa 3 usiku mwandishi wetu Warega Nguya amekuandalia ripoti speciali kuhusu maadhimisho haya ya siku ya kusherehekea lugha zote za mama kote duniani. Na basi baada ya mie kutoka studioni utakuwa unaungana na mwenzangu Mhandisi Kimemia katika kipindi tukipendacho, kipindi cha kusoma na kujua mengi kuhusu masomo ya kiufundi, kipindi ambacho tunakiita kwamba kipindi cha masomo ya kiufundi, kuona kwamba masomo ya kiufundi na zile kozi za kiufundi nizo kozi na ambazo zinakula sana katika ulimwengu wa kisasa, si hapa tu nchini Kenya, bara Afrika, mbali ni kote duniani. Ndipo serikali ya Rais William Ruto nazidi kupigia upatu na kusisitiza watu wazidi kujitosa katika sekta hii ya masomo ya kiufundi. Kisha itimia hapo mida ya saa 3 usiku utaweza kuungana na mwenzangu Gitongaduri na muhtasari wetu kwa lugha ya mama ni lugha ya Kikuyu. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha ni watambua wawili watatu wanaozidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Upande wa Facebook namuona Victor Kadhombe anasema watching from Ukraine, tukua na Pauline Gichohe anasema amekusalimia sana. Asante sana, nipopokea salamu Pauline Gichohe. Kisha namuona Joseph Wachira anasema kwamba yuko mitamboni sana. Brian Mandera yuko mitamboni vile vile. Director Mowan unasema Nanyuki tuko pamoja. Kitonga Wadweri unasema watching live, unasema kwamba kazi safi sana. Jadori Africa Marketers unasema kwamba good evening Mr. Munanu Makumi. Good evening, unasema kwamba tuned in as always, watching from Kiambu on Signet free to air TV channel 194 GTN TV. Kisha nikiangalia upande wangu naona watu wanazidi kusema nami sana, manake nikimwangalia upande wa ukurasa wangu wa Facebook, Deno Karusi anasema kwamba Kiswahili kimekwenda shule hicho. Asante sana. Koilanex anasema kwamba maeneo ya Udhaya huko mitamboni. Yuagale Wamboi unasema kwamba Kimbo huko mitamboni, anasema kwamba Kiswahili. Arinde Biro unasema kwamba wewe lugha yako ya mama inafaa kuwa lugha ya Kiswahili.
Jamani, kukisoma tu hiki Irene Rebiro anasema kwamba yuko mitamboni akiwa katika kaunti ya Nairobi. Karen Wanjiro anasema kwamba vile vile yuko mitamboni. Vivi Shekiza anasema kwamba maeneo ya Mwea kaunti ya Kirinyaga unatupokea vizuri sana. Wamboi Kiragu anasema kwamba najua lugha yako ya mama ni Kikuyu lakini Kiswahili mwanangu wa Kironga kana kwamba unakunywa maji. Asante sana Wamboi Kirago. Ray Kim anasema kwamba huko mitamboni sana. Lilian Trizi anasema kwamba anasherehekea lugha yangu ya Kikuyu. Peter Ichura vile vile na kuona unasema dhai, kusema dhai hizo ni salamu za Wakikuyu na saa wale wazee wa kiama. Kisha namuona John Captain anasema kwamba yuko mitamboni. Vile vile Precious Nick na kuona sana. Sami Mbao unasema kwamba unaadhimisha lugha yako, lugha ya Kikuyu. Patricia Makumi unasema kwamba uko mitamboni kuwa katika maeneo ya Ruaka kaunti ya Kiambu. Unasema niwasalimia sana dadako Anastasia Idhira, kisha watoto wako Lucy, Gtn na Paul. Vile vile Nick Mike unasema kwamba uko mitamboni mkuu na baba Jambi na mama Jambi. Kisha unasema nisalimie Njuki, Mwoko, Mwangi na Haran Muchakino wakiwa katika maeneo ya Kiharo katika kitongoji cha Kirago huko ni kaunti ya Murang'a. Dhuka Mwangi vile vile na kuona sana unasema kwamba uko mitamboni sana. Asante sana mpenzi mtazamaji. Kufikia hapo wacha niruhusu basi niweze kutia kikomo arafa zenu ambazo zinazidi kumiminika, lakini ni vyema nimsalimia sana rafiki yangu anaitwa Gichuki akiwa katika maeneo ya Udhaya na familia yake akiongozwa na bibia Wanjiro na watoto wao kina Githai wakiwa katika maeneo ya Udhaya. Vile vile niweze kuwasalimu sana wafanyakazi wote katika steni ile ya Udhaya wakiongozwa na Madhai wa Nakon Sako, wale wa Bongo Sako na wale wote wa 2NK wanafanya kazi katika steni hiyo, pamoja na wachuuzi wote ambao wanafanya kazi katika steni hiyo ya Udhaya kaunti ya Nyeri. Pokeeni salamu zangu kwa wingi. Sina budi mpenzi mtazamaji ila kuondoka kwa mondoko wa kudunda, lakini siku zote kabla niondoke studioni lazima nikuache na dibaja la siku. Sikiza hii na usikiza kwa makini. Fununu na taarifa kutoka kwa vikaragosi zikufanye uweze kumpatia mkeo taraka au kuweza kuyamaliza mahusiano yako ya mapenzi. Kumbuka kwamba mlipopatana mlikuwa wawili. Yale na ambayo mliweza kuyazungumza nyie tu wawili ndio mnayofahamu. Hivyo basi ni vyema wakati wote ambapo kuna mgogoro, kuna jambo ambalo halikuendi sawa, chukueni muda wenu, mketi, mjadili na mtafute suluhu. Na mkifanya hivyo basi ndoa nyingi na mahusiano mengi ya kimapenzi yataweza kujisatiti na kudumu milele. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi. Alamsiki.